na wakilishi wa eneo mbunge tofauti wa hii Meru County. Ningetaka kusema wiki hii kuanzia tarehe ya leo kwa mwezi mzima tutafanya voter registration. Tutaandikisha wananchi, tuwapatie na nafasi wale ambao hawajajisiri kupata na nafasi ya kujiandikisha kama wapigaji kura. Sana sana tunategemea wale vijana youth ambao hawajawahi napata hiyo na nafasi wajitokeze ndio waweze kujiandikisha kama wapigaji kura. Ndio mwakani kikuja mwakani August 2022 watakuwa na nafasi ya wao kuparticipate kama wanakenya wale wengine kwa kupiga kura. Kwa hii mwananchi kupata hiyo na nafasi ya kupiga kura, kuna zile vitu anahistahili kutimiza. Na nitaulizia mwakilishi wangu wa South Imenti atueleze kwa Kiswahili hizo mahitaji ni gani na kitu ingine agetaja ndio tuende kusukuma hii pamoja. Jiandikisha hapa kwa Meru County, hii county yetu ya Meru, mara hii tunateremuka kwa ward. Ndio tupatie Wajiko kule mashinani nafasi ya kujiandikisha. Kwa kila wadi tuko na ile BVR machine tatu ambazo zitakuwa zinazunguka kwa hiyo ward. Kila siku makarani wetu wako na ile taratibu ya kufuata ndio waweze kuandikisha wananchi. Kutoka hapo kwa kila headquarter ya eneo bunge tutakuwa na BVR kit ya mwananchi ambaye wako huku kwa town. Yeye hataki kutelemuka kule mashinani, ataingia kwa ofisi yetu na aweze kujiandikisha. Na kwa wale wananchi ambao si wakaaji wa hapa ama si wazaliwa wa hapa lakini wamekuja hapa kwa kazi ama kwa biashara zingine, lakini mwakani wangetaka kupigia kura kule wamezaliwa, wale kwa makao yao, wataingia hapa nyuma kwa huduma center. Tuko na makarani wetu wawili na watawapatia na nafasi ya kujiandikisha. Hii BVR kiti kwa huduma imefunguliwa kwa nchi yote. Hii BVR tena ya huduma center siku zingine tutaipeleka kwa kule institutions za higher learning, Meru Polytechnic, KEMU University, Meru University, ndio wanafunzi wapate na nafasi ya kujiandikisha. Hawatawajibika kutembea mpaka kule wamezaliwa. Watakuja kutembelea hii huduma center na waweze kufanya hiyo maneno. Hata hapa kwa jera, tuko na watu wako kwa jera lakini wametoka kwenye eneo tofauti kwa hii Kenya yetu. Tutapatia na nafasi tukitumia hii BVR kit ya kujiandikisha. Okay, so registration officer wa South Imenti ama Imenti ya Kusini, kama vile mkubwa wetu wa county amesema, na tumeanza leo yetu kwa Meru County tuko na 710 registered voters. Kwa mara hii tunatarajia kuregister kwa hii mwezi 162,000 voters.